Baba, Jesu ya Baba, Baba, Fini wa Baba, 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 Jesu ya Baba, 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 Fini wa Baba, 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 Jesu ya Baba, Baba, Fini wa Baba, Baba, Jesu ya Baba, Baba, Fini wa Baba, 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 Jesu ya Baba, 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 Fini wa Baba, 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 Jesu ya Baba. Fini wa Baba, Baba, Jesu ya Baba, Baba, Fini wa Baba, Baba, Jesu ya Baba, Baba, Fini wa Baba, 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 Jesu ya Baba, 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 Fini wa Baba, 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 Jesu wa Baba, Baba, Jesu ya Baba, Baba, Fini wa Baba, Baba, Jesu ya Baba, Baba, Fini wa Baba, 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 Jesu ya Baba, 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 Fini wa Baba, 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 Jesu Fini wa Baba, Baba, Jesu ya Baba, Baba, Fini wa Baba, Baba, Jesu ya Baba, Baba, Fini wa Baba, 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 Jesu ya Baba, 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 Fini wa Baba, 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 Jesu, Baba, Jesu ya Baba. Hiyo gari ya nyuma izime muziki kwanza. Kiambu hoye! Wangapi wanakaribisha Baba Raila Amolo Odinga? Wangapi wanakaribisha Martha Karua? Kalonzo Musyoka? Wangapi wanakaribisha Wajakoya? Jeremiah Kioni? Aya, wachilia selekta Baba azungumze na watu wake. Baba. Hello. Aya. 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 Kiambu hoye. Kiambu hoye. Vijana hoye. Vijana hoye. Wamama hai. Wamama hai. Asante ni sana andu wa Kiambu. Andu wa Kiambu Muriega. Muriega Rengi. Asante ni sana. Tumerudi Kiambu. Baba amekuja na timu yake, timu ya Azimio, kusalimu watu wa Kiambu, vile vile kuja hapa na kutoa maneno ya kwamba kumekucha, kumepambauka, kumepambauka. Jogosha wika mara tatu, sawa. Kwanza mimi nataka kuchukua fursa hii kutoa shukrani dhati kwa watu wa Kiambu kwa vile mlinipiga mimi kura kwa wengi sana. Nilipata kura mingi sana hapa Kiambu. Sawa sawa. Ndio sababu nimerudi na niko na timu yangu hapa. Niko na timu yangu hapo ya Azimio. Ile imeleta sisi nikuja ku mambo tunataka mambo ya mabadiliko. Nini mnajua kwamba maisha yamekuwa magumu, sio? Au ni tofauti hapa Kiambu? Ni tofauti hapa Kiambu? Mnasikia vizuri? Mnasikia vizuri? Sawa. Gharama maisha zimepanda juu sana. Bei ya unga? Bei ya unga? Bei ya mafuta? Bei ya petroli?
bei ya diesel, bei ya stima, bei ya sukari, sivyo? Nauli ya matatu, sikila kile mepanda, simepanda. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni mambo ya udanganyifu. Tena mambo ya ukabila. Ubaguzi. Subaguzi. Simuona hivile inaendelea. Simuona hivile inaendelea. Kenya hawezi kuongozwa na kabila moja peke yake.